Nini niliamua kufanya muziki ni kwa sababu ya mama. Mamangu ni mwana muziki, ni mwimba wa gospel. So alikuwa anatamani aje kuwa mwanamuziki mkubwa kwenye gospel, hakuweza. So mimi nilikuwa napenda mambo ya mpira, haya mpira na basketball, lakini havikunipenda. So my mom always alikuwa anataka kama sijawa pastor basi niwe mwanamuziki kama yeye. Je, wazazi wako watanikubali na ufukara nilonao? Nimeona watu wanakupongeza, wanasema mtoto wako safari hii anachukua pesa. Mkasema Mungu tuwasaidie. Basi mama aishe kama mwanamuziki ambao kuweza kufanikiwa kuyapata. Mtoto wako na imani nitayatimiza na tutaenjoy siku moja. Maisha yale ya shida yote yataisha. So I'm doing this for my mom kwa sababu nakupenda sana mamangu. Mana pesa zasumbua moyo wangu.